Haki. Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Wanaume, wanawake, CCM kwisha kabisa. Nyanga, ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Ndugu zangu, Mheshimiwa basi tuchukue moja tu. Haki. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wananchi, awali ya yote nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa kwenye mkutano wetu wa hadhara. Na washukuru waliotangulia kuzungumza, wamezungumza mambo ya msingi. Mimi namalizia. Ndugu zangu, katika historia ya nchi yetu, madai ya kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki yanza toka wakati wa tume ya Jaji Nyalali. Tume ya Jaji Nyalali kwamba tuingie katika mfumo wa vyama vingi, lakini tufanye hivyo baada ya kuandika katiba yenye misingi imara ya demokrasia na kufuta sheria za ukandamizaji. Kamati ya Jaji Kanga mwaka 1999 nayo ilisisitiza wa tume huru ya uchaguzi. Kamati ya Jaji Bo ilisisitiza tume huru ya uchaguzi na katiba yenye misingi ya demokrasia. Kamati tume ya Jaji Warioba na hayo. Vyama vya siasa vya TCD baada ya kuona muda hautoshi wa kuweza kupata katiba mpya kabla ya uchaguzi wa 2015, tulikutana na Rais Kikwete Dodoma, tukakubaliana yafanyike mabadiliko madogo. Katiba iliyopo ibadilishwe, paundwe tume huru ya uchaguzi. Kila Mtanzania awe na haki ya kugombea bila kujali kama una chama ama hauna chama. Rais achaguliwe kwa kura 50+1, na kwamba uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani kama kuna kasoro. Haya tulikubaliana 2014, lakini hayakutendeka. CCM walipitisha katiba inayopendekezwa ambayo ndani yake ina tume huru ya uchaguzi, lakini haikutekelezwa. Mama Samia alipoingia madarakani tulipata matumaini, na hasa aliposema nchi hii hamna mwenye haki miliki wa nchi. CCM hai ya nchi hii.
tulikutana Dodoma Desemba 2021, tukakubaliana umuhimu wa tume huru ya uchaguzi. Mheshimiwa Ngulangu ameeleza mapendekezo tuliyotoa katika mkutano wa TCD wa mabadiliko machache ya katiba ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi. Palikuwa na muda wa kutosha wa kuweza kuyatekeleza haya, lakini mpaka sasa pamoja ya sheria ya uchaguzi na kuweka sheria ya tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, lakini kwa sababu hakuna katiba, wajumbe hawajabadilishwa. Na kama Ngulangu alivyoeleza hapa kwamba kuna wajumbe ambao ni CCM kindaki ambao wamo ndani ya tume huru ya uchaguzi. Mimi nakumbuka kuna wakati niko Itigi kwenye mkutano, tukaitwa twende Wizara ya Mambo ya Ndani kujieleza kwa nini tumetoa hotuba kali Itigi. Waziri aliyekuwa wakati ule ndio waziri wa mambo ya ndani, sasa ni mjumbe wa tume ya uchaguzi, kada wa CCM kindaki. Kwa hiyo mambo haya yanahitaji mabadiliko. Tulikuwa tunayajadili, na mimi hapa natoa wito kwa rais. Tuna rais mmoja, pamoja na madudu yote yaliyotokea 2020, sisi tunamtambua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana dhamana kubwa. Awaite wadau wa uchaguzi, wadau wa demokrasia, tuweze kubadilishana mawazo, tutazame mambo ya kuweza kuyakamilisha ili kuwapa matumaini wa Tanzania kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Ana dhamana hiyo. Tusione mambo yalivyo, Watanzania wavumilivu, lakini uvumilivu unaweza ukafikia mwisho. Uvumilivu una kikomo. Hali ya maisha ya wananchi ni ngumu. Vijana hawana ajira, vijana wanakata tamaa, na nchi yetu nzuri ina rasilimali nyingi, jiografia yake nzuri. Tukiwa na sera barabara, tunaweza tukaongeza kasi ya kupatikana ajira nadhifu. Leo hii nilikuwa namsikiliza waziri mkuu kwenye hotuba yake ya bajeti. Anasema ajira zaidi ya milioni 8 zimeanzishwa, na ajira wanazozihesabu ni pamoja na vijana wenye biashara za mikononi wanasubiri mabasi yasimame waweze kuuza. Kama kila siku anakwenda, huyo naye anahesabiwa kuwa ana ajira. Wanaokusanya machupa Zamani tulikuwa tunasema, zamani ilikuwa ukimwona mtu anaokota chupa unadhani kwamba huko kichwani huko ni haribika.
Utadhani network imeharibika, kumbe siku hizi ndizo ajira ambazo waziri mkuu anatangaza. Kama unaokota chupa kila siku, wewe umejiajiri, ajira zimeongezeka. CCM hawana haya. Tunaweza kuleta mabadiliko. Tunaweza Dar es Salaam hii kuwa na maeneo ambayo ya viwanda, vijana wetu wa ajira nadhifu. Hivi sasa nchi nzima, nchi ambayo nguvu kazi yake ni karibuni milioni 30 na walioajiriwa viwandani ni 300,000. Ajira ya viwanda vyote 300,000 na ushe. Ndugu zangu, kuna fursa ya kuweza vijana wetu wakapata. Tumeelezwa hapa walimu wapo, lakini walimu hawana ajira na hatuna walimu wa kutosha mashuleni. Wauguzi wamefundishwa, hawajaajiriwa. Lakini vile vile hatuna utaratibu mzuri wa hifadhi ya jamii. Wazee wamechangia nchi hii, hivi sasa hawana kitu. Hatuna utaratibu wowote wa kuweza kuwapa manufaa wazee hawa. Wanaahidiwa tiba bure. Wazee wangapi hapa wanapata tiba bure? Ndiyo maana chama cha CUF kikaja na sera ya kipato cha msingi kiwe ni haki ya kila Mtanzania. Kama una serikali yenye matumizi mazuri, una mashirika yanaendeshwa vizuri, utapata fedha alau kwa kuanzia kwa wazee kuweza kuwapa kipato cha msingi. Mathalan, kama kata ina wazee 1000, natoa mfano tu, ikiwa mzee alao anapewa 50,000 kila mwisho wa mwezi, kwenye kata ile mwisho wa mwezi milioni 50 inaingia kwenye kata ile. Mzee atahitaji huduma mbalimbali. Vijana wanaotengeneza huduma hizo wanapata soko la uhakika, maisha yanakwenda. Mambo haya yanawezekana ikiwa utakuwa na mashirika yanaendeshwa vizuri. Shirika la ndege tumeambiwa juzi hapa na CAG limepata hasara ya shilingi bilioni 89 baada ya kuwa imepewa ruzuku na serikali ya bilioni 100, imepata hasara bilioni 89. Shirika la reli limepata hasara ya zaidi ya bilioni 200. Shirika la TTCL hasara ya zaidi ya bilioni 20. Matokeo yake fedha inapotea hovyo. Tunahitaji mashirika ya umma yaweze kuendeshwa kwa utaratibu wa kibiashara. Fedha iweze kutumiwa vizuri kuweka hifadhi ya jamii ya wazee wetu. Ndugu zangu, tuna bahati ya ardhi kubwa, inakubali kila aina ya mazao, lakini hakuna huduma bora kwa wakulima wetu. Idi Mkanza kaeleza hapa, mabilioni ya fedha yamemwagwa kwa makada, mradi umeanguka. Watu ambao wana uwezo wa kuweza kuendeleza kilimo
hawapewi msaada kuweza kuendeleza kilimo chao. Ndugu zangu, dunia imebadilika. Tunahitaji tuwekeze kwenye kilimo, lakini kiwe kilimo cha kibiashara, na unaweza ukawasaidia wakulima wadogo wadogo wakaweza kuongeza uzalishaji, ukawa na viwanda vingi vya kuchakata mazao ya kilimo, vijana wetu wakapata ajira. Elimu ndio msingi wa maendeleo. Na ndugu zangu, elimu ya sasa inaenda na matumizi ya kompyuta. Elimu ya sasa inabadilika. Tusipowekeza kwenye elimu, tutaachwa nyuma. Tunahitaji tuwekeze kwenye elimu tokea shule za msingi, watoto waanze kutumia kompyuta. Tuunganishe shule zote na mtandao. Matumizi ya kompyuta ni kama lugha. Mtoto mwepesi kujua lugha kuliko mtu mzima. Tunaweza kuleta mabadiliko makubwa. Huduma za afya. Hivi sasa pana huduma za afya, pia unaweza ukapata huduma ya afya. Daktari yuko Dar es Salaam akatoa maelekezo, wewe uko Ilolangulu ukatibiwa. Unaweza ukajiunganisha na madaktari wako kwenye hospitali ya Apollo Hyderabad, wewe uko Dar es Salaam ukapata maelekezo, mgonjwa akatibiwa. Tunahitaji kuwekeza kwenye taratibu bora za kuweza kutoa huduma za afya. Yote haya yanawezekana ukiwa na uongozi unaomjali wananchi wa kawaida. CCM hawamjali mwananchi wa kawaida. Wanawatumia tu wananchi wa kawaida, hawamjali. Imekuwa kusifiana tu, na sifa zingine zinakuwa za hatari. Maana yake huku kama huku bara wasema mama kaupiga mwingi. Zanzibar ukiupiga mwingi maana yake umelewa chakali. Kwa hiyo unatumia lugha ambayo maana yake wakati mwingine inaleta itilafu. Tunahitaji tuweze kuwa na uongozi unaomjali mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba pamoja na matatizo yaliyopo, wito wetu sisi tukae na rais, tutazame matatizo yaliyopo katika taratibu zetu za uchaguzi, tuweze kutazama mambo gani ya kufanya kuwajengea matumaini wa Tanzania kwamba uchaguzi unaokuja utakuwa huru na wa haki. Na chama cha CUF, lengo letu, ikiwa tutaingia madarakani tukipewa fursa na Watanzania, tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa ambayo kazi yake moja kubwa itakuwa kukamilisha upatikanaji wa katiba yenye misingi ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi. Kazi yake ya pili itakuwa kuasisi mpango wa kukuza uchumi unaoongeza ajira, kuwaelimisha Watanzania, tokea elimu ya msingi iweze kutumia taratibu za mtandao, masuala ya akili mnemba. Lugha ya siku hizi akili mnemba, wengine hawajaisikia, artificial intelligence. Haya mambo yanabadilika. Watanzania tusikubali kubaki nyuma. CCM wanataka tubaki nyuma, iwe rahisi kututawala. Tutafanya mpango mkakati wa kuweza kuimarisha uchumi na kupenyeza elimu
kupokea elimu ya msingi, vijana waweze kutumia kompyuta, waweze kutumia akili mnemba, wajasiriamali waweze kutumia akili mnemba kuendesha biashara zao. Sasa ili tuyapate haya, ni muhimu tuweze kujipanga kiuchaguzi. Tunajipangaje kiuchaguzi? Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wangu wa Temeke hapa kwamba naanzia Temeke wiki ijayo, tukutane na watiania wote wanaotaka kugombea udiwani, wanaotaka kugombea ubunge, wanaotaka kugombea urais. Tuanze na wilaya ya Temeke, tuzungumze nini zitakazokuwa hoja zetu za kuwapelekea wananchi, nini ajenda ya CUF ya haki sawa na furaha kwa wote kwa wananchi wa Temeke. Tutafanya mambo gani ili kuongeza ajira kwa vijana wetu? Tutaboreshaje elimu? Tutaboreshaje huduma za afya ikiwa tunaongoza halmashauri ya Temeke? Tukae, tujadili, tutoke na rasimu ya awali ambayo tunayapeleka kwa wananchi, wananchi waichangie, mpaka mwishoni tutapata rasimu, tutapata ilani inayogusa masuala ya wananchi wa Temeke. Naanza na Temeke, takuja Ubungo, taenda Kinondoni, wilaya zote za Dar es Salaam, Ilala, halafu baada ya hapo tuendelee na wilaya zingine za jirani hapa na maeneo mengine ya Tanzania. Tunahitaji kuweka wagombea kata zote, wagombea majimbo yote, na tunatoa wito kwa Watanzania, kwa wanachama na hata wale ambao sio wanachama waweze kujitokeza, wajiunge na chama chetu, tuweze kuwa na program ya kuweza kuleta mabadiliko ya kweli katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wito wetu kwa Mama Samia. Mama Samia, jipange vizuri, hakikisha kwamba haki inatendeka. Mambo ya ndugu yangu marehemu yaliyopita usiyachukue kama mfano wa kuiga. Yale alikuwa anayaweza yeye mwenyewe ambaye ameenda mbele ya haki. Ukichukua kama ni mfano, utaingia katika matatizo. Sisi tokea 2021 Aprili tulitoa ushauri ujiwekee lengo la kuiendesha nchi hii katika hali ya ujenzi wa demokrasia, kwamba uchaguzi huu wa 2025 jiwekee lengo la kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Ukiwa uchaguzi huru na wa haki, ukishinda ukishindwa, wewe utakuwa ni mshindi. Kule kufanya tu uchaguzi uliokuwa huru na wa haki, utajiwekea historia. Kwa hiyo wasikudanganye wenzako wakadhani kwamba utumie mbinu za ujanja. Sisi tunakutakia heri, na ndio maana tunakushauri tukutane, tubadilishane mawazo, tuhakikishe kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Hakuna kususia uchaguzi. Hakuna kususia uchaguzi. Sisi huwezi, ukiwa mkulima wa muhogo unaliwa na nguruwe, ukasema
Nguruwe hawa wanamaliza, mimi sendi tena shambani. Ukienda tena siku nyingine utakuta muhogo wote umemaliza. Usimsusie muhogo nguruwe, atamaliza kila kitu. Hamna kuwasusia CCM uchaguzi wabakie peke yao. Lazima tuende na mkakati kama wanavyosema. Itakapodundwa ngoma ndivyo tutakapoicheza. Ikiwa msele itakuwa msele kama hiari ya moyo tena ya Tabora hiyo, basi sisi tutakwenda na hiari ya moyo. Kama ladu tutaenda na ladu, kama manyanga tutaenda na manyanga, kama maswezi tutaenda na maswezi, kama migao tutaenda na migao. Haki sawa kwa nani? Asopenda haki